uye bindu chane majete bahorera uye bindu bipone pambarira bakangala bahorera uye bindu chane bakangala bakanira uye bindu bipone pambarira bakangala bahorera uye bindu chane bakangala bahorera uye bindu bipone pambarira akakichechera. Tusiamiane kwa hewa. ODM! ODM! Sisi slogan yetu, hii watu ya mitambao wameweka. Sisi slogan yetu ni ODM tuko tayari. Alafu ya pili ni ODM tunataka pa. Asanteni sana. Ya tatu ni kusema party leader yetu ni nani? Odinga. Simekubaliana? Mimi nimefurahi. Kesho ndio tungekuwa na mkutano kama hii. Lakini ni preliminary, si ndio? Si kesho tungekuwa na mkutano kama hii tungefurahi. Lakini leo ninaona mmejitokeza kwa wingi. Na hii yote ni kupanga mkutano ya kesho. Kesho tuko na wageni. Mimi naona tu ODM. Sasa mimi nataka kuambia watu wa Busia mambo mbili tu. Mimi vile naelewa siasa, kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Lakini Raila alituacha na maneno mawili kubwa, inaweza kuwa hata mpaka 6. Lakini maneno mawili kubwa ambayo nataka watu wa Busia msisahau. Raila alituachia ODM. Akasema chama yetu ni ODM. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hiyo ndio dini yetu ya siasa. Our political church ni ODM. Tumeshikana hiyo. Ya pili, Raila alikufa akisema sisi tuko kwa broad based. Tuko kwa broad based government, si ndio? Na broad based government, Raila aliangalia akauliza watu wengine walikuwa wanasema Ruto must go. Raila aliwauliza Ruto must go where? Hakuonesha. Raila akasema sisi tuko broad based government. Na broad based government inaongoza na William Samoei Ruto. Hiyo ndio vitu mbili kubwa ya siasa. Wengine wenyu hamjui. Sisi tulienda kule Ethiopia. Na nafurahi watu walitoka hapa Busia na basi. Watu walitoka hapa na basi mpaka Ethiopia. Wakati Raila alikuwa anataka kuwa Secretary General ya African Union. Watu walitoka hapa. Nikapatana nao kule Ethiopia. Wakasema kama ni baba Raila Amolo Odinga, sisi we will use all means possible. Wengine niliwapata tu wanalala kwa basi nini, lakini tukawaambia vile mmenipata hapa tutapangana. Si ni kweli ama rongo? So today watu wa Busia, all the communities ya Kenya wako hapa Busia. Uwe Mkisii, uwe Mkikuyu, uwe Waria, sisi tunaishi pamoja. Hatuna shida na mtu yoyote. Hata Waganda jirani yetu tunafanya biashara. I want to tell you, ile kitu Raila alituachia ni kusema hii kijana William Samoei Ruto tulikuwa na yeye kwa ODM. William Samoei Ruto is a founder member of ODM. Omwiho, kama wewe ni Muluya, wanasemanga ile ule umeshika kwa mkono hapana wachilia. Hadi nguyengwe hudi yako ndakako. William Samoei Ruto is our friend. Mumeona ametuletea industrial park, majumba za affordable housing zinajengwa, barabara zinajengwa, sokoni zinajengwa, Nasewa inajengwa, EPZ inajengwa. Sasa sisi atituachilia William Samoei Ruto tena kwenda kubadilisha. Wangapi wanasema William Samoei Ruto ni tuta?
William Samoei Ruto ni and we want to go quite broad based as a very strong party. Kidogo kuanza kuleta vitina ya ukabila hapa. Ati kwa sababu wewe umenielewa? Si Raila alikuwa Raila Nunya Lego kama mimi. Anatoka kule Siaya. But mimi na yeye sisi wote ni Unya Lego. Yeye anatoka huko Nyakakan, mimi natoka huko Karua. So mnaelewa hiyo? But we are one people. So mtu kukuja hapa atunaenda kufanya uhalifu yako, alafu unaanza kusema ni siasa. Wewe umeenda kupora duka ya mtu. Wewe umeenda kupigana na polisi huko. Haujatuambia. Alafu unaanza kutembea tutuoma matako yako ati sijui nini. Hiyo itakoma itakoma. Mnasema itakoma itakoma. Because sisi pia tunataka kujua hii watoto wetu wameuliwa namna gani. Juzi nimekuwa na ile report ya ile ya Profesa Makau ya kusema watu wetu wale waliuliwa wakifanya maandamano wapewe ridhaa, compensation. Sijaona hata mtu ya kutoka Busia. Because watu wengine wameuliwa wakifanya uhalifu. Umeenda kuvunja duka ya mtu, umeenda kubeba friji ya mtu. If you are fighting for the ODM or for a political conscience, then you must be compensated. Kwa nini hakuna mtu ya Busia hapa? Because watu wengine wanakufa kama wameenda kufanya vitu ya uhalifu. Ukiwa Msomali hapa na umeweka biashara, kwa nini ukifanya maandamano unaenda kuvunja duka ya Waria? Na Waria huyu pia anatafuta tu vile wewe unatafuta. Ikiwa Mkikuyu anatafuta vile wewe unatafuta. Ikiwa Mkisia anatafuta vile wewe unatafuta. So, I want to tell you people, ile report niliona, sikuona mtu ya Busia ambaye anafaa fidiwe. Wengi wanasema huyu alikuwa naiba kwa duka ya mtu, huyu alienda police station mambo yake ya magendo. But watu wakikufa utuoma matako yao nini, na mimi nimewaachia. Mnataka tuendelee namna hiyo? Mnataka tuendelee namna hiyo? Enough is enough. Si nimekuwa mvumilivu. Sasa wewe watoto wetu wakiuawa, tunataka kujua wameuawa kwa nini. Don't bring confusion. Hata wengine wameua huko Matungu, amewapeleka wengine wamekufa huko Kakamega, hata miili ingine wametuletea hapa, hata watu hatujui. Kumbe mnajua hii maneno. Kwa nini hamsemi? Kwa nini hamsemi kwamba hii mtu naitwa Chukuze ameingiza vijana wetu kwa maisha hatari? Anaenda anapeleka vijana wetu wanauawa, alafu anakuja kusema hata ati Wajaluo wanauawa. Chukuze ni Mjaluo? Yeye ni Mjaluo? They are the ones who know. Wao wamepeleka vijana wetu huko wanauawa. Umeua bibi yake wote ni maaskari. Ati yeye ni president ya youth. Nyinyi mlichagua yeye? Nyinyi mlichagua yeye? Kwa nini? Kwa nini Wabukusu wako hapa Busia na hawauawi? Kwa nini Wakisii wako hapa na hawauawi? Wewe unabeba jamii ya Wajaluo, unadanganya ati ni vitu ya siasa. Kumbe mnajua hivi vitu. Na kwa nini hamsemani? Kwa nini hamsemani? Kumbe mnajua vile watu wanakufana. Hao ndio wanaleta vijana wanakufa, alafu wanajificha ati tuoma matako yako. Kumbe mnajua. Kuanzia leo mnataka vijana wetu waendelee kuuawa. Si mnajua ile watu wanapelekanga vijana wetu kuuawa. Alafu wakipata pesa, wakishakuwa vijana wetu wanaenda kuchukua pesa kwa watu. Wakishachukua pesa kwa watu, wanaenda kwa mitandao, kwa damu ya watu. Tumeona wale wamepata pesa kwa uawa ya papa, wamepata gari, wamepata milioni 3 kwa damu ya papa. Na papa mlikuanga naye hapa. Hiyo pesa watapeleka kwa familia yake. Watapeleka kwa familia yake. Si papa alikuwa tu kijana.
Sio ndio walimuita. Baada ya kuua wanataka kusema kutuoma matakwa yao. Sijui nini. Mimi nilikuwa na shida na baba. Baada ya kuua baba kidogo tu. Baada ya kuua baba, so wameenda kupewa pesa. Hiyo pesa wamepelekea familia ya baba. Wamepelekea bibi ya baba. Wamepelekea watoto ya baba. These people we must call them out. So milioni wameenda kuchukua pesa. Wana display kwa madamu ya baba. Wamepelekea familia ya baba. Hiyo magari wamepewa na hiyo pesa kwa sababu ya damu ya baba. Wapatie watoto ya baba.